kuwa kwenye mahusiano na kama na mapenzi kwa wewe na hizo tangazo kwa simu ya Harmonize ukajipost. Ndio. Harmonize akasema wewe ulichukua simu kwa boss mwenyewe. Yeye wala uhuru na ruksa confidence ya kuchukua simu ya kama Harmonize ni boss. Kwa sababu mimi sana kwa kiasi gani? Kwanza katika hilo swali mimi siwezi kulijibu kwa sababu lilishaongelewa na yeye mwenyewe aliongea, na cha pili sipendi kumuongelea sana kwa sababu ni mume wa mtu. Yes. Wewe unaonaje? Mahusiano yangu mimi na mahusiano ya Harmonize. Siwezi kuyaongelea kwa sababu mimi by the way wewe unasema kwamba Harmonize ni mshikaji wako. Yes. Wewe kama kwenye ushikaji unaonaje mahusiano yake? Mazuri, wanapendeza. Yes. Yes. Unaongea. Yes. Hatuna stori za hivyo, ila tu ni kawaida kwamba sasa tukatoka ndio tukafanyaje, lakini siwezi kumshauri mahusiano yake na yeye hawezi kunishauri mahusiano yangu. Oh, kwa zawadi mimi hajawahi kuniba. Yes. No, yule ni mshikaji wangu, na yeye anapotoa zawadi zile ina it depends kwa sababu kuna vingine kwa tunafanya kipindi tupo karibu sana. Karibu sana. Yeye ni mama. Yes. Mama wa mtoto huyo. Mitandao wakati mwingine mara nyingi huwa kuna tena hasa. Yes. Wewe una maintain vipi kutokana na ustawi wako? Then watoto wako wanakuwa cha kwanza kwa mimi kama mimi naangalia kitu na kabla sija post au sijafikiria hata kukipost huaga naangalia hichi kinapoenda, je, kitaniletea madhara au ina faida gani na hasara gani. Kwa hiyo waga mimi mwenyewe yani inaweza kujicontrol mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana unaona hata si post vitu vya ajabu, usije kukutwa na scandal, yani kwa sababu naogopa sana. Na watoto wajua wanakuwa na sasa hivi kama unavyoona mitandao inazidi kukua sana. Kwa hiyo anaweza kapita hata mahali TV naonyeshwa mama yako hivi. Kwa hiyo yani naogopa sana. That's why. Yes. Na kumbuka ya Simba Bene. Yes. Yes. Then ikitokea tena moments kama hiyo kwa msanii mwingine na ni wewe kuweza kusema kwamba mlikisi kwa sababu yetu mlikisi. Yes. Akatokea msanii kama Morata labda na kuita hiyo video mix kwa nyumbani na kuongea tena mlikisi kwa sababu kisi. No, itategemea kwa sababu pia unajua hizo video mix service fine. Kwa hiyo ni mara chache sana. Yaani mpaka ikitokea nimefanya video mix itategemea sana, ila sasa hivi sipo official kwa ajili ya video mix. Pale mimi nataka nikuulize katika vitu ambavyo vinaendelea kuongelewa, tuseme mara ya kwanza wakati nadaiwa kwamba kuna Harmonize na Harmonize kwa mdomo wa majara kitu kama hicho, lakini ikaja hivi sasa hivi Harmonize yuko na yeye yuko upande wako, wewe ina kuletea mambo gani hasa kama utakapokutana na majara njiani au utakapokutana na mtu njiani? Na pamoja napenda kujua kama utakutana na majara mnaongea mnacheka mnafurahi cha kwanza. Nashukuru Mungu kwa sababu amefanya watu waamini kwamba sikuwa naye, kwa sababu kama ningekuwa naye na maana ninge sasa hivi yupo, lakini sikuwa naye ndio maana yupo na yule. Na Kajala mimi sio mshikaji wangu, ila tukikutana naweza nikamsalimia na akanisalimia, hatuna ugomvi. Maswali mawili ya mwisho ni tuendelee na programu nyingine kama itakuwa imeisha. Nje ya ustaa na ubalozi, Karen ni mtu ambaye ana ushawishi katika jamii, lakini kama mnavyomuona ni mdada mrembo ambaye akionekana amevaa brazia kwenye media huko kama anavyoposti zinaonyesha zina mvuto. Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo tumeviona kwake na tukaamua kufanya naye kazi. Wakati ni kutengemea kuona ukivaa Brazil na kwanza ndio na posti
Duka letu ndo linauza hizo bidhaa, lakini sio kwamba mimi lazima niwe nitaziposti nimevaa kichupio. No, no, no.